Mtoto anaitwa Hansel Michael. Nilipigiwa simu asubuhi. Sasa ngapi? Nikaambiwa nikimbie Bosongo na anaitwa Sister Matilda, ni head teacher kwa hiyo shule. Nikamuuliza kuna nini, mtoto ni mgonjwa, hakunieleza. Akaniambia kimbia. Nikafika katikati, akanipigia hujafika. Nikamwambia kwani kuna nini? Kufika huko akaniambia nikae, mtoto anashughulikiwa. Nikakaa kidogo, nisikukaa, nikasema nataka nione mtoto akishughulikiwa. Nikaingia kwa room next, hakukuwa na mtu. Nikaingia kwa room next, hakuna mtu. Nikaingia room ya 3, hakuna mtu. Ananiambia eti mtoto anashughulikiwa, weka. Nikasema hapana, mniambie ninaenda na mtoto wangu. Nikaenda next, nikaonyesha mtoto wangu amelala. Hata alikufa, akaandikwa jina kitambo. Ananiambia eti alikolapsi, akaanguka kwa shule akakufa. Sasa sijui kwa mgonjwa. Nimeongea na yeye like 3 days ago. Mwalimu alinipigia, alikuwa anataka graph book. Nikatuma pesa, mtu akaniambia kwa sawa. Kwa mtu ameniambia mtoto ni mgonjwa. Sasa sijui. Sema atakwenda shule, wanachapwa vibaya. Wanapiwa vibaya. Akalia akifungua second term, akamwambia mtoto familia next year tutakutoa. Akaniambia mami hiyo shule hapana. Nikamwambia ni nini? Akasema ukiuliza nitauawa. Sasa akaniambia. Lakini alikuwa analia sana. Nataka kwenda hiyo shule. Hapo grade 7. Kwa majina mimi naitwa Moses Nyakoni. Ambaye amefiwa ni rafiki yangu na ni relative yangu, na tunaimba na yeye katika huduma wa muziki. Tumekuja kushuhudia mtoto wake ambaye aliambiwa amefariki. Na tulipofika hapa hospitali ya Bosongo, tumeitwa na wale ambao wanasimamia mashule, Ministry of Education. Lile ambalo wamelitafuta kutoka kwa shule kuja kutuambia ni kwamba mtoto alikuwa vizuri, mtoto akakula breakfast vizuri, akafanya mtihani, alikuwa anaenda kuserve tea break. Hapo ndipo alianguka, watoto wenzake wakamshikilia na wakampeleka kwa matron wa shule. Kutoka hapo matron alimrifaa kwenda kwa hospitali inayoitwa Olive Mount Olive. From there wale walisema hawatawezana, wakampeleka hapa Bosongo. Na hapa Bosongo alifikishwa, hatujui kwamba alifikishwa akiwa amekufa